Thank you.
Libra. Ah, yo juega. Twendeni kule, kuna sehemu ya kukaa, mnaitwa kule kule. Vipi? Pesha mia mbili kwa mia mbili au? Tumekuja tu kuchukua idhini kwa mwanamke, maana inawezekana jambo kuulizana ni sunna. Kwa hiyo tumekuja kuuliza dada, jina lako la Kiislamu tunalitaka sahihi, kwa sababu tutakapo kwenda kujaza katika hati lazima tupate jina sahihi. Na na hii tunalitaka la Kiislamu, wewe unaitembelea jina gani? Aisha, Fatima, Khadija, katika hayo Khairat. Khairat. Sibula. Bi Khairat Elias Sibula, nimekubali kuolewa na Mohamed Omari Lukinga kwa mahali niliyokubaliana. Khairat Elias Sibula, nimekubali kuolewa na Mohamed Omari Lukinga kwa idhini ya walii. Khairat Elias Sibula, nimekubali kuolewa na Mohamed Omari Lukinga kwa mahali niliyokubaliana. Basi Kasim Mwajeki. Wa shahadu anna sayyidana Muhammadan
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق كل نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تناكح تكثر فإني أباهي بكم ثم يوم القيامة وقال صلى الله عليه وسلم ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزب وقال صلى الله عليه وسلم من تزوج فقد حفظ شطر ديني فليتق الله في سبعة من سبعة وحده ونعان وشعب ونعان جميعا استغفر الله استغفر الله استغفر الله من ترك الصلاة ومن زهى فيها وفي زكاة ومن ظلم العبادة استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Kwa kuwa kwa muda tuangalau kidogo namba 3 Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili na kuongoza chakula ndoa. Lakini kuna mawili matatu ya kuweza kuhusiana. Je, hapo dakika mbili tu. Ndugu zangu, hii ni jambo la sunna. Sunna ambayo imekupotezwa. Na ni sunna ambayo adhimu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, "An-nikahi sunnati." Yaani ndoa ni sunna yangu. Kama raghiba an sunnati falaysa minni. Na mwenye kuikataa au mwenye kuikana jisuna basi na kukusika katika yeye. Kwa ndugu zangu, hatuna budi sisi kuweza kumsindikiza ndugu yetu kwa jambo hili la nikahi. Kwa maana kwamba leo amepata nikahi. Kwa hiyo nipongeze. Na vile vile tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki hii ndoa kwa sababu ndoa ambayo ya Kiislamu ya sheria na misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Tofauti na watu kuzini. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza, anasema baada ya billahi minashaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا ولا مسفني نني مسزني يعني kwa maana kwamba msikaribie hiyo zina kukaribia tu tumekatazwa hakika hiyo zina ni uchafu class 3 baada hapo inshallah ataenda kwa mkewe na tutafuta taratibu nyingine inshallah tulizoandaliwa بسم الله الرحمن الرحيم الله اكبر الله اكبر يا علي يا علي Bismillahirrahmanirrahim.
kusathi dua. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana min alkhayra fi ma ataita wa qina akfina ya rabbana sharra ma qadaita innahu la yadhillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita tabarakta rabbana wa ta'alaita Allahumma sarif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tashaa'u qadir. Allahumma sarif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tashaa'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'mal masih, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masih. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma iyyaka na'budu, Allahumma iyyaka na'budu, Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu wa nakhsha 'adhabak. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ummi wa ala alihi wasallam. Kita pun insyaallah bonus. Muka tiba so masa.
bibi. Yeah.
Every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oh,
wajitayarishe. Wala wanaotaka kutunza wajitayarishe. Alasiri inaingia sasa hivi. Kabisa, alasiri inaingia muda si mrefu. Tutafungua mashine. Wala wanaotaka kutunza wajiandae kabisa, kwa sababu alasiri muda si mrefu taingia. Thank you.
Jamani mbele hapo leo. Ata usiku mtu kajirai.
Na mwingine mchanga Thank you.
sasa. Nani ni hela? Vamos a
Tubaka choke. Wala ndio jana unalinda. Wanaume mmekuwa mapi. Tangu kwanza tutoma hivi tu mimi kama atakisaboda. Oha. Hey bwana, jalala niuliza mda wote nafukwa jasho mamaibu. Mekwa mawapi, mekwa mawapi. Fanyeni ni na nye mje. Mekwa na kasa vio mwagoe ya nungu. Kamkabizi kwa chulu la kasi ya hii. Mwami ya kasa ulizi ya. Linda baba. Blaza. Kufia moto, kufia moto. Thank you.
damu ya mgonjo. Thank you.
jamani, majirani hapo. Oya jamani, msongi la majirani tupu, majirani wote. Majirani wote. Muda wa majirani wote. Majirani muda wa I don't know.